Kajiado ni mojawapo ya kaunti karibu 29 zilizoathirika na makali ya kiangazi. Kijiji cha Nasaru, Kajiado kati, hapa wakazi wakiishi makali ya ukame zaidi. Kitambo kazi ilikuwa rahisi, kupata chakula ilikuwa rahisi kabla hali ya anga ichange. Unajua pia kulisha ng'ombe si kitu rahisi. Ng'ombe inainama inakula nyasi the whole day, ni shibi. Sasa imekuja wakati yenye lazima ni unatoa pesa yako kwa mfuko yako ulishe hiyo ng'ombe. Kwa sababu ni ng'ombe tulikuwa tunatarajia, hiyo ndio benki, hiyo ndio ng'ombe unauza upate wewe pesa wewe mwenyewe. Ng'ombe imeenda hadi pahali uwezi uza. Yezi enda, ina nyama, ina anything. Elizabeth Nailepu, mkazi hapa, amejipa tumaini kwa mbuzi wake wawili waliosalia licha ya kupoteza zaidi ya mifugo 20 kutokana na kiangazi. Tunamkuta akiwa katika juhudi za kuhakikisha uko sawa licha ya hali ngumu ya maisha. Ara saa hii hauna moja kiangazi, amemaliza ng'ombe yote eboma hii. Nailepu alitegemea kuuza maziwa kutoka kwa mifugo yake ambao walimfaa sana katika kujukumikia familia yake. Kutoka hapa ni kundi la wanawake wa Nasaru ambao wapo juani kujichumia. Kazi ya kushona ushanga ndio imekuwa tegemeo. Wanajichumia hapa baada ya mifugo wao pia kuangamia kutokana na kiangazi hicho unachosema kimedumu kwa miaka 5 sasa. Sasa vile kiangazi likuja kutuadhiri, tulikuwa na maziwa kama wamama. Na wamama maziwa tu ndio yao. Ng'ombe ni ya mzee. Sasa ndukiuza hii maziwa yako wakati sio wa kiangazi tulikuwa tunapata maziwa nyingi. Kwa hiyo unaweza uza 5 liters. Unaweza pata 500, unasema hii 100 tapeleka kwa kikundi ndio tuanzie kazi ya ushanga. Walitegemea mifugo na maziwa kujipa kipato. Kulingana na Jacqueline Busara, kiongozi wa kundi hili, kazi ya ushanga imebadili maisha yao kwa kuwa haiathiriki na kiangazi wala mvua. Ng'ombe inatumia damu. Lakini haiwezi kufa. Hii ikikata mwaka haiwezi haribika. Na ng'ombe ikikosa chakula siku 3 inakufa kwa sababu inatumia uhai. Lakini haiwezi kufa. Tunaweza chona, inakaa mwaka bila kununuliwa ama mwezi mzima. Lakini hakuna siku tutangojea iumie. Na kiusa kama hii watapata pesa nzuri kwa sababu maybe atauza 8,000 ama 8,000 ama 7,000. Sinaona kuna pesa mingi sana hapo kwa sababu hii matio ni ngumu. Sio na anajua, sio kila mtu anajua kushona. Hapana. Hata hivyo, ukosefu wa soko huru pamoja na vikwazo unavyowekewa na waume zao kuhusu kujiunga na chama zimeonekana kupiga kumbo kazi yao. Sisi hatuna soko. Kwa sababu soko yetu ilikuwa inaitwa Masai Shanga kwa Nairobi. Na sisi hatuna nafasi huko kabisa kama wenye jina. Kwa sababu hiyo soko ni jina yetu inatumika huko. Lakini sisi kama wenyewe hatuko. Katika kuonyesha uwajibikaji, kila mmoja wao hupewa jukumu la kushona pamoja na kuuza ushanga katika maeneo tofauti. Kwa mapato anayopata, basi kidogo hicho huwekwa katika kapu lao la kuwekeza. Kuna bibi anataka kuingia kwenye kikundi lakini mzee hataki. But tunafichana sisi kwa wenyewe. Huwezi sikia mtu ametoa hapa kusema mama fulani ako siku hizi chama. So that is the way we survive. Sasa kuja kwenye hii kikundi si rahisi, si pia rahisi uruhusiwe. Kwa sasa wanawake hawa takriban 25 wanaendelea kujipa imani kwamba baadaye mambo yatakuwa sawa. Hivyo athari za mabadiliko ya tabia nchi hazijawa kizingiti kwao katika kutafuta mbinu za kuishi. Linavyotambulika eneo hili Nasaru, wanawake hawa wamekimbilia eneo hili katika harakati ya kupambana na athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kujikita katika shughuli hii ya kushona ushanga. Angalau kwa sasa. Nikiripotia K24 TV kutoka eneo la Nasaru, Kajiado kati, kaunti ya Kajiado. Mimi Electin Odera.